kaunti ya Kiambu amepata hasara kubwa kutokana na maandamano yaliyokuwa yakifanyika ama yakiongozwa na upinzani wakitaka kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Wakizungumza na wanahabari katika eneo la Githurai, walisema wanategemea biashara ili kuwatunza. Aidha, wamewaonya wanasiasa dhidi ya kusafirisha magenge ya wahuni hadi katika eneo hilo ili kusababisha fujo. Hayo yanajiri huku viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja akitangaza kuwa wamesitisha maandamano hayo kwa muda ili kuomboleza waliopoteza maisha wakati wa makabiliano makali na polisi. Bali tumefika, hiyo mambo ya maandamano haitatusaidia hapa. Mtu wache tufanye biashara zetu kwa amani. Ukienda pale kwa nyanya, tangu maandamano zianze, watu wa nyanya wanaingia pale kwa soko saa 8 saa 9 usiku. By saa 2 nyanya zimeisha. These people depend on this. So mimi naambia mzee ambaye mimi namheshimu sana baba, na mheshimu, nilimpigia kura nikasimama na ODM. Ruto is the current president. Na mimi ndasema hivi. Mtu akikupiga na uko na bunduki na yako mkono tupu na akupige na kunyang'anya hiyo bunduki, wisdom demands ya kwamba huo mtu kuwa rafiki yake. Kwa sababu ako sasa na bunduki na alikupiga kama uko na bundu. So mimi naambia mzee, na 2027 sio mbali. 2027 sio mba? Sio mbali. Si amejaribu mara kama ngapi? 25 years. Sasa si atangoja tu, akiongoja hii miaka 4 peke yake. Si itafika. Tufanye kazi. Kama unataka kazi yako ufanye, fanya kazi yako. So wachana